Mtumishi wa Mungu iko familia mali hapa. Wanamshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu aliyotendea. Familia hiyo ilikuwa na watoto watatu wa kike, lakini mama huyu alikanyaga katika madhabahu hii akiwa na mimba. Mtumishi wa Mungu ukamtamkia maneno, ukamwambia utakwenda kujifungua mtoto wa kiume na utakwenda kujifungua kama wanawake wa Kiebrania. Dada huyu anashuhudia, anasema alipoingia tu kwenye kile chumba cha kujifungua, aliingia na kutoka na mtoto wake na amepata mtoto wa kiume. Wow. Kwa hiyo neno la kinabii limetimia. Embu wasoge kabisa. Hii haikuishia hapo, mtumishi wa Mungu, wanasema walikuwa hawana nyumba, lakini leo wana nyumba, na kaka huyu anasema milango imefunguka ya fedha isivyokuwa ya kawaida. Au makofi hayatoshi hayo. Yesu ni mzuri. Oh yes, man of God. Kumtumikia Yesu anaojibu papo kwa papo ni raha sana. Amen. Kwa hiyo okay, ni ushuhuda, lakini pia kwa ajili ya kumweka wakfu. Ndio, mtumishi wa Mungu. Nianze na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Lucas Imanu Ningairuva. Amen. Namshukuru Mungu. Mungu ameendelea maujiza makubwa sana. Wow. Cha kwanza ni kwa sababu mtoto wa kiume, Mungu alipa mtoto wa kiume. Ya pili, milango ya riziki inafunguka. Milango inafunguka. Wow. Mambo mawili tu haya na mengine mengi. Nimefanikiwa kujenga nyumba. Ndani ya hichi kipindi ambacho watu wanasema kwa muda mchache tu. Niko Dar es Salaam, nimekaa miaka mingi sijafanikiwa kujenga nyumba. Nimekuja Arusha kwa muda mchache nimejenga nyumba. Wow. Katika hali hii watu wanasema corona, hali ngumu na nini, wewe unainua nyumba. Safi sana. Amina, amina. Peni Yesu makofi mengi. Turudi kwa mama. Kwa tunaomba sana, mnamkumbuka? Amen. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu naitwa Consalva Chris, namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Amina. Upako mkubwa, unajisikiaje? Najisikia vizuri na namshukuru sana Mungu. Na ulikuwa unahitaji, ulikuwa na watoto wa kike? Ndio. Afu kawa unahitaji kwamba Mungu akusaidie ujifungue mtoto wa kiume? Ndio. Na Mungu akanisaidia, nimejifungua salama. Nimeenda hospitalini saa 12 ya jioni, saa 1:30 nimepata mtoto, hata sijaumia. Yaani umeenda saa ngapi? Na 2:30. Saa 12:30. Ndio. Ya saa ngapi? Ya jioni. Ya jioni, alafu saa 1:30 ya jioni nimepata mtoto. Yaani kama umeenda tu kumchukua hivi. Eh, namshukuru Mungu, maana mtumishi aliniombea. Ehe. Akaniambia utajifungua salama, utapata shida yoyote, na sikupata shida yoyote, nimejifungua salama. Wow. Eh, namshukuru Mwenyezi Mungu. Saa 12, saa 1:30 tayari. Ndio. Yaani ni ndani ya lisali moja. Yaani unajua ni raha sana. Yaani uchungu alafu unakuja uchungu wa ghafla alafu na nguvu. Yani hata uchungu hajajua. Unajua kuna mtu anauma uchungu sio masaa mangapi. Wengine hata siku mbili tatu mpaka siku saba. Lakini yeye ghafla tu kwenda papa upako wa wanawake wa Kiebrania. Oh yes, man of God. Wanawake wa Kiebrania walikuwa wanajifungua hivyo. Yaani kabla wale wazalisha waliopewa agizo la kunyonga watoto wa kiume kabla hawajafika, wanakuta tayari wameshapakata watoto. Uo upako uwe juu ya wanawake wa ukombozi kwa jina la Yesu. Unajisikiaje? Unajisikia amani? Najisikia amani, nasikia furaha sana. Amina. Anaitwa nani? Anaitwa Luka. Luka. Ndio. Peni Yesu makofi kwa ajili ya Luka. Amen. Amjawahi kumweka wakfu? Jawahi, ndio tulikuwa tumekuja leo tumweke wakfu. Okay, sawa. Jamani, makofi hayatoshi jamani. Alafu wageni, wale wageni ambao huwa wanakuaga serious, wanakuja kwa imani, unakuta ndio wa kwanza sana yani wanapokeaga haraka sana. Ni kweli? Very true. Geukeni hapa madhabahu.